bahari inapokauka samaki hujivua magamba yake. Yaani haiwezekani mtoto tumtii na kuwa mkubwa au mmiliki wa tawala yote. Unajua upepo wa kijiji unapovuma hauwezi kuipa dhoruba bahari. Sisi tumefungwa minyororo na kupewa heshima ya uongo kama kivuli chake. Tunatakiwa tuitafute dawa ya kuvunja minyororo yake kabla haijawa chuma. Tena ni mapema tu. Hasira ni moto, ukiwasha bila mwelekeo hukuchoma mwenyewe. Bela si kijiti, ni mti ulioota juu ya mwamba. Nyuma yake kuna milima ya nguvu, mbele yake kuna bibi Nyesimbo, mshauri asiyechoka, nguzo ya usiku. Pina, njia pekee ya kumpinga ni kupitia mto Lubenga, pale ambapo pumzi za walio hai hukoma na roho zao baki kama mateka. Maji ya shimo hayanywewi kwa pupa, na sio kila nafsi huruhusiwa kufika huko. Anayeingia bila ruksa, maji ummeza na mifupa yake hubaki kama alama ya mpumbavu. Ni sisi wachache ambao tunaweza kutaja jina la mlinzi wa mizimu. Ni dau kati ya uhai na kaburi. Ninaishika dunia kwa mguu na hanga kwa mkono. Ninaahidi kwa mizimu wa mashariki na magharibi, nitakwenda na kurudi na nguvu kuliko upepo wa bahari. Kwa jina la kivuli na kwa kiapo cha damu, ninaahidi sitosaliti agano letu. Enyi mizimu ya mabibi, mkiwa kama makaa ya moto, naomba muilinde safari yake. Kama mti mdogo unapaliliwa wa mzimu, kamwe hauwezi kung'olewa na upepo. Safari njema. Ujaji huu hauna njia ya kurudi. Njia yake ni kivuli cha kifo. Wewe ni nani? Na kwa nini umekanyaga maji ya Lubenga? Kwa unyenyekevu wa kivuli na nuru, mimi ni Pina kutoka tawala za Upanga. Nimeletwa kwa neno la Nyakibetu. Nimekuja kuomba na kusimu nisikilize. Umevunja pazia la siri na kuvunja mlango wa roho. Hapa pumzi za wengi ziliishia, nami ndiye mlango wao. Sema mwana Upanga, kitu gani kinachokusukuma? Naomba nguvu ya kushika usukani na kuongoza tawala yetu kwa mkono wa chuma na kivuli cha usiku. Nguvu si kikombe cha maji unaokunywa ukimaliza kiu. Ni bahari ikikulisha leo inaweza kumeza kesho. Mbegu ya utawala ikipandwa lazima ichepuke kwa damu na machozi. Ondoka sasa mwana Upanga.
majibu yako yataletwa na maji, yataletwa. Sikio lisiosikia la mzimu hujifunza kwa kaburi. Uliyetafuta moto, moshi hautokuacha. Majibu yako yamechorwa kwa upepo na maji. Unaweza kuyasoma pale, unaweza kuyasoma kivuli kinapotulia, kivuli. Nimeitika wito mkuu. Ujio huu umeniletea mstari wa habari. Upande wangu umepachikwa mpangilio wa hekima. Bela ndio mtu sahihi. Njia yake ina nuru na ina nguvu ya kudumu. Hapa hakuna mchanga unaweza kuhimili mizizi ya mtu. Kila pumzi ni bahari, kila macho ni mlango. Ujio huu umeleta mvutano mkubwa. Nataka hekima itoke. Ni nani anayepewa kivuli na nguvu za usiku? Hivyo basi, upande wa haki ni wa nuru. Nguvu za Lubenga zitamfanya aliye hai apenye kupitia kivuli chake. Na nguvu zake labda zitaishia kupata majibu ndani ya maji. Kivuli hakiwezi kujificha kwenye mwanga. Jiteteze! Bela, najua unachokitegemea, lakini nguvu zote kutoka Mto Lubenga zinakuja upande wangu. Jiandae kushindwa. Ulipokuwepo wewe, ndio alipo Bibi Nyasimbo. Bado yupo salama. Hili ni onyo. Zingatia hatua zako. Hii haijaisha Bela. Heri ya safari yako kutoka. Nilipita Mto Lubenga, lakini nyuma yangu ulivuma upepo kama wa giza. Mawingu ya asili yalijikusanya, kila tone la maji lilikuwa kama funguo za asili ambazo hazina jina. Bibi Nyasimbo amesonga mbele na mizimu ya Lubenga bado iko upande wa Bela. Sawa. Mimi ni kuombe kitu kimoja. Katika hili tunatakiwa tupambane mpaka tone la damu la mwisho ili kuhakikisha yule mtoto hawezi kututawala sisi. Bela anawezaje kuchukua miliki yote akatutawala na kutuongoza sisi watu wazima? Hilo mimi siliafiki. Niko pamoja na wewe. Tupambane. Tuingie vitani. Tuvute nguvu. Najua tunaweza. Na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Yaani nitahakikisha ninakufa pamoja na wewe. I swear to God. Katika hili lazima tumshirikishe Mungu kwa sababu hatupo kwenye mambo yetu ya kucheketua. Mambo ya Mungu sasa hayo. Basi sawa baba mchungaji. Usijali. Wewe niachie mimi nitadili na vitu vidogo vidogo. Shangazi.
Hali ya Masha inazidi kuwa mbaya. Mwili wake unakonda. Na hata pumzi yake inatoka vipande vipande. Nimehangaika sana Sedo. Kila njia niliyopitia. Lakini hali yake bado naiona bado ngumu sana. Hii swali ya kawaida. Inabidi tafute njia ya kuomba msaada. Mimi ni mama. Naumia sana kumwona mwanangu hali kama hii. Nitakwenda sehemu kuomba msaada. Na nikipata majibu nitarudi kwa haraka. Sawa mwanangu. Utapona dada. Hivi umesikia habari kuhusu Masha? Watu wanasema anaumwa sana kabisa. Ndio, nilisikia jana jioni. Mama yake alikuwa akilia sana na amesema amejaribu kila njia lakini hali yake kubadilika hata kidogo. Watu wanasema ni uchawi wa Bella. Hivi unaamini uchawi? Naweza nikaamini. Kwa sababu tangia Bella aje katika huu mtaa wetu, mambo mengi yamebadilika. Watoto wanakufa ovyo, wanyama wanakufa ovyo. Na juzi watu wanasema alimuona Bella akiwa anatembea peke yake msituni na akiwa amevaa nguo nyeupe. Ila Modi, usimtumu mtu, bado hujapata uhakika. Sawa, tuendelee na kazi. Mganga. Sedo. Masha hali yake mbaya sana. Anaongea maneno ya ajabu. Ndio. Amefunguliwa mdomo wa pili na sasa ana vita kubwa ya maneno. Vita? Tunawezaje kumzuia? Mdomo hauzuiwi kwa nguvu, bali uzimo kwa maneno. Tunahitaji tupambane.